pingue. Fica pena no pingue. Ninachua Mungu naweza. Kila mtu mwambie Mungu jambo. Kila mtu afungue kinywa chake. Unajua ile shida unapitia. Unajua ile matatizo unapitia. Oba ya katala mosa. Mwambie yataka nikakuhitaji jioni ya leo. Mwambie nyota yangu ilikamatiwa Mombasa. Nyota yangu ilikamatiwa Kisumu Kakamega. Nyota yangu ilikamatiwa kule Kitui kule Mombasa. Mwambie nyota yangu nahitaji Mungu wako. Mwambie waliokamata nyota zangu za mafanikio wakaweze kuachilia. Mwambie Bwana akaweze kufungua milango za nyota. Kila mtu akaweze kuomba kabisa. Omba kumaanisha makumaanisha makoroga sana nyopani. Tunamroga kule Ushago. Kila mtu ombe kabisa. Tunamroga kule Kitui Mombasani. Tunamroga kule Kisika Kameka. Kaunti zote za Kenya na Nairobi. Neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Weka mkono kila mtu. Sidawe mafuta. Usindarao kama niko mdogo. Weka mikono tu. Usiniona niko mdogo. Weka mikono tu. My father, oh my father, tunaanza kusafisha kwasi hapa. Tunasafisha na safisha. Tunasafisha mara ya kwanza. Tunasafisha mara ya pili. Tunasafisha mara ya tatu. Uso matini zinawasumbua. Uso mapendo zinawasumbua. Tunasafisha na safisha. Mara ya kila nasafisha. Tunasafisha na safisha. Tunasafisha na safisha. Tunasafisha sasa. Tunasafisha kila madhabahu. Kila matini za ukoo. Kamata wachawi. Kamata waganga. Kamata matini. Kamata uchawi. Kamata maroki. Kamata uroki. Kamata sakisha. Kamata demonic. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Fungua mama huyo. Fungua mama huyo. Mara ya kwanza kwaya. Kwaya in the body. Kwaya in the body. Kwaya in the body. Uachilia maisha yake. Uachilia maisha yake. Chini makata. Chini kipoto. Chini manaiti. Chini pini kisura. Ndiyo yore inaondoka. Ndiyo inaondoka mama anafunguliwa. Angalia machini ya nyumbani kwa. Machini ya nyumbani kwa. Enda. Takambia wende. Takambia wende. Takambia wende. Fungua mama. Machini.